panga. Sawa sawa, mjipange kwa sako ya vijana wa hapa Vihiga sub county. Nitawatafutia pikipiki 20 ya kwanza nilete na nikuje niwapange. Nasikia mko na sub counties 5, 4 wards ngapi? Mko na wards 4. Kwa hivyo kila ward nitawapatia pikipiki 5 kwa hiyo sub, kwa hiyo nini, kwa hiyo sako yenu. Lakini mimi nitarudi hapa mkiwa mmejipanga. Kama ninawapatia miezi miwili mitatu mjipange. Nini mnanisikia? Msipojipanga sasa msinilaumu. Nimewaambia kazi ya vijana. Kazi ya vijana sio kupiga makelele. Kazi ya vijana sio kupiga makofi. Kazi ya vijana ni kujipanga wafanye biashara. Kazi ya vijana ni wajipange na Technical Training College ili waungane na jeshi kubwa tunaunda ya kupeleka mambo ya taifa letu mbele, wapate kazi, wajiajiri, wasimamie familia zao na watusaidie kusukuma mambo ya plan ya maendeleo ya taifa letu mbele, wakiwa na ujuzi, wakiwa na taaluma mbalimbali vile nimewaeleza tunataka tupeleke taifa letu mbele. Watu wa Vihiga mnanielewa? Mnanielewa? Hii maneno mimi nimewaeleza sio siasa. Ni maneno ya kupeleka nyinyi mbele. Kuna siku tutakuja kuongea siasa. Mimi mnanielewa? Na tumekuja hapa leo kufanya harambee ya makanisa. Mimi najua sio desturi kufanya harambee kubwa kama hii. Hamujazoea viongozi kama mimi kuja kwa harambee kama hii. Mumezoea viongozi wengi wanafikanga tu siku ya mazishi na siku ya kuomba kura. Sindio mumezoea hivyo? Ama namna gani?